Salamu alaikum, karibuni Maimuna Rizq Kitchen. Leo tunaandaa juisi ya mabungo. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na marafiki zako. Mahitaji tahitaji mabungo matatu ya size, sukari kikombe kimoja ambao ni robo kilo, na chumvi pinch. Anza na kuosha bungo letu katikatikati, tutazilia konde za ndani, tuwe kwa sufuria. Tutafanya hivyo hadi tumalize mabungo yetu matatu. Tutachukua ile chumvi tatia ndani ya sufuria ya mabungo, na ile sukari tamina ndani ya sufuria pia. Alafu tutachukua glasi ya maji tamina ndani ya sufuria. Tutawasha gasi yetu, tuchemshe mabungo yetu. Tutaongeza glasi ya pili ya maji. Tutaanza kukoroga mabungo yetu, kisha ile sukari nyinganya na maji vizuri. Tutaacha ichemke kwa muda wa dakika 5 hadi dakika 6 mpaka mabungo yalainike yaive. Hapo itakuwa rahisi kusaga kwa blender, itakuwa imelainika makonde. Baada hapo utamina kwenye bakuli safi. Tutaanza kuipoza, nataka ipoe ndo tupate tu tusage kwa blender. Ikiwa moto blender inaweza kuharibika. Tutachukua zile konde tazika kando, tazika kwenye kibakuli na maji tazika kando tupate ipe ipoe haraka, tupate tusage. Tuchukua zile konde zote ndani ya blender na ile maji ya mabumbo, tuchemshe tena na blender pamoja. Tutaanza kublend mabungo yetu, mchanganyiko wetu wa mabungo hadi usagike. Sasa tutachuja mchanganyiko wetu, tutachuja kwenye chungio. Ona imekuwa mzito mzito mchanganyiko, na pia kublender vile tumechemsha zile konde zimekuwa laini. Ukisaga hivi hivi unaweza haribu pia blender yako, sababu konde za mabungo ni ngumu sana. Pale tunapochemsha na zile konde zile lainika zinakuwa laini, inakuwa rahisi kusaga kwa blender. Tutachuja vizuri hadi tumalize mchanganyiko wetu. Tushamaliza kusaga mchanganyiko wetu wa mabungo na siri ya mabungo, kutaka kublend kufanya juisi mabungo mawili au matatu, sababu ni makali. Sasa tutachukua tena sukari kombe kingine cha pili, sababu mabungo huwa ni makali paka uti sukari nyingi. Tutaongeza na maji 1 lita, jagi moja 1 lita. Tutakuwa tunatumia jagi 1 lita na sukari nusu kilo, yani vikombe viwili vya sukari. Hii juisi huwa ni kali, kwa hivyo lazima tumie sukari nyingi. Hapa juisi yetu mabungo iko tayari. Hii waweza kuweka kwa friji kwa ile baridi, ama kutumia vidonge vya barafu unapopenda mwenyewe. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumaini mtapenda mapishi yangu na mtajaribu.